mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Amen. Inua mkono wako mmoja ni mshukuru Bwana. Arusi tata mwike mgonjwa bemororo fijo bwakeza ku bandu bako binkiani kirondero kila bandu bako kasi basiene sesi yako isiamaka wengo jobile ni vya mombako vyope vikusoka mombako ongamu ya Yesu gwireka maboko gako garo sajo fijo usumire tweza tute amina. Nimesoma maandiko mazuri sana. Nimesoma maandiko ambayo yana maelezo mengi. Ukimleta mwana science atakueleza jinsi ambavyo mwanamke mwenye mateso ya aina hiyo yalisababishwa na nini. Atakueleza labda upungufu wa damu, mishipa ilipanda na kushuka. Atakueleza kipera msomi, atakueleza kifuzisio, atakueleza kiunaga ubaga. Akiitwa mganga ataeleza kwamba huenda wakati unapita walibeba nyayo za miguu yako, huenda ulienda saruni wakati wanakushuka wakaondoka na nywele, huenda ulienda hotelini ukabakiza soda, ulipobakiza kuna mambo yalifanyika. Yani kila mtu atakuwa na uwezo wa kuelezea hii shida ilitokeaje, na hata ukitaka uponyaji atataka umpe background. Wanajua bangi nyingi ziliko, hawa tumewakamata na hizi ndogo, watatueleza nyingi ziko wapi. Tuko kwenye chumba cha mpelelezi, tunaulizwa bangi zingine ziko wapi, maana niye mmetuonyesha ndogo zingine ziko wapi. Mimi namwangalia rafiki yangu Chare usoni na ananiangalia mimi, tunasema hatuelewi. Tulipewa hizi tunapigwa virungu, mtasema lazima hata mkipiga hata joi hatuelewi zingine ziko wapi. Hata sisi hizi tulikuwa nauza. Wanataka wachue background ni nini kilitokea kabla ya damu kutoka. Mfululizo bila kunyamaza. Hao ni wanadamu, hao ni madokta, hao ni waganga, lakini yuko mwanaume mmoja hapa hawezi ogopa kumsifia. Hata usimame katikati ya warembo ukalisema jina lake bila kuwa na mashaka. Hata uwe kwenye ndege, huyu mwanaume hautaogopa kulielezea jina lake. Kama kuna Mungu hawezi ona aibu kumsema kwa watu. Mimi jina la Yesu aliye hai, sijui limepakwa nini jina la Yesu, yani linaleta mafuta. Sijawaiona wachezaji mpira. Mama Shwai nanielewa, wangapi wananielewa hapa. Sijawaiona wachezaji mpira wameandika majina ya miungu yao kwenye shati zao. Sijawaiona. Napenda mpira lakini sijawaiona. Wamewaiona mcheza mpira amefunga goli, anataka funua shati kuonyesha jina la Mungu anaitwa mbele. Sijawaiona mwanangu. Kila wakifunua utasikia lami chini. Nasikia kuhubiri hapa, hata wakijichora ujuri na jina ya miungu mingine, wanachora jina la mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye peke yake anastahili sifa. Yeye peke yake. Kama ni mechi, hakuna mtu atajaribu
wanajaribu kucheza mechi na Yesu aliye hai. Akisimama Yesu, wote wananyamaza, wote wanakaa kimya. Mashabiki wa Arsenal wanaweza nyamazisha mashabiki wa Chelsea, mashabiki wa Chelsea wanaweza nyamazisha mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa Simba wanaweza nyamazisha mashabiki wa Yanga, lakini mashabiki wa mwanaume mmoja anaitwa yeye peke yake. Akisimama wote wananyamaza, ananyanyuka, akijipingisha mapepo yanatoka. Yeye peke yake anaitwa Yesu. Hata mganga unayemwabudu anamtegemea Yesu. Akibanwa na mganga, akibanwa amesema Yesu shuka. Mganga unayemwamini akikamatwa kwenye kona, mzee wa kanisa, unanielewa? Anapiga magoti na anasema Yesu hapa shuka, umechungoa Yesu. Hata yule unayemwabudu, yule ambaye jina lake unamwabudu wewe, naye akibanwa, kuna wakati anamwita mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye peke yake nimleta jioni ya leo. Sijaleta kanisa, sijaleta madhabahu ya nyumbani kwetu Mbeya. Nimemleta mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye peke yake anaweza akaponya misiba ya watu. Yeye peke yake Yesu Kristo anaweza akaponya, anaweza akaponya misiba. Ninatoka Mbeya, misiba. Watu wa Mbeya ukiongelea msiba wanalia huku wanaimba. Yani Mbeya ukitokea msiba watu wanalia huku wanatoa maelekezo. Anasema itata bafile bagwite mara ya sipile. Yani analia huku anaagiza chakula, analia huku anauliza bambele bafiki itata afile bagwite mienda kingine. Analia huku anaongea. Usicheze na msiba. Unaweza ukawa na afya lakini una msiba. Unaweza ukawa na ndoa lakini una msiba. Unaweza ukawa na hela lakini una msiba. Unaweza jipaka lipstick ukapaka wanja kwenye macho yote lakini una msiba. Hakuna mtu anaweza ona msiba wa mtu, na ndio maana usiangalie watu. Acha ushamba wewe. Hautaki kuokoka unaangalia watu. Acha ushamba. Kila mtu atakufa kivyake. Kila mtu atakufa kivyake. Na siku umekufa, kama mchungaji anatuchelewesha, tutasema huyu mchungaji mmemtoa wapi? Ana maneno mengi. Sasa tunataka kuzika, tuende kwenye mambo yetu. Angalia sasa wachungaji wa saizi wanachelewesha. Shusha hiyo ngoma, watu twende kwenye mambo yetu. Nobody cares about you. Nobody knows about you. There is the only one, Jesus is the only one who knows about you. Yesu peke yake ndiye anaweza ona kwenye maisha yako kinachokutesa, ambacho wengine hawakioni. Wanakuona tu mashafu
yanapauka, wajui nini kinakupausha. Na umeolewa na mwanaume na hela, kumbe unaweza olewa na mwanaume na hela na bado hauna furaha, kwa sababu furaha ya kweli haitoki kwenye hela. Furaha ya kweli inatoka kwa Jehova. Nimehubiri vizuri sana hapo. Unaweza kuona kazi, wewe ni benka, lakini you are not happy, maana furaha haitoki kwenye hela, haitoki kwenye kazi. Wako walio na kazi na walijua, wako wabunge na walijua. Furaha ya kweli unataka kujua. Watoto wa kangarawe, mmekangarika. Wangapi wanasema tumekangarika? Unataka ujue, unataka ujue. Furaha ya kweli inatoka kwa mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye peke yake. Ninampenda kwa sura, ninampenda kwa afya, ninampenda kwa maisha. Shangilia jina. Haleluya. Unaweza kuwa na shepu but you are not happy. Una shepu dadangu, umbo namba 8. Ukitembea na shepu lako, washamba wanageuka. Maana sisi wasera hatugeukagi shepu. Sisi wasera hatujawahi juaga shepu, hatujawahi jua. Maana ukipiga bangi, unaweza muona mwanamke ni mrembo, wewe unamuona kama ana matongotongo. Sisi hatujawahi ambia mwanamke wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, sisi macho gorori. Sisi hatujawahi ona macho gorori. Haujawahi sikia msela nono anasifia, hauwezi sikia anasikia mwanamke nywele kama za singa. We don't even care. Tuko ganja, tuko misuga. Yaani unaangalia kama unarudi kama unaenda. Leo tumeokoka, tunavaa utafikiri mapadri. Yuko mwanaume mmoja anaweza kufika kwenye msiba wako. Unaweza cheka na umekula bamia, unaweza cheka umekula matembele, unaweza cheka umekula nyanya chungu. Anaitwa Yesu. Yeye peke yake ametuweka hapa leo. Usione tunahubiri, Yesu ametuponya misiba yetu. Usione tunaimba, Yesu ametuponya misiba yetu. Usione tumetakasika, Yesu ametuponya misiba yetu. Wangapi jioni ya leo wanasema chapa, tumepona, misiba imepona, misiba imeacha. Ule msiba ambao waganga walishinda, ule msiba ambao pesa zilishindwa, ule msiba ambao mali alizouza huyu mwanamke zilishindwa. Anagusa basi, anagusa basi, anagusa basi, anagusa basi la Yesu, sio la mitume wanaosema kalete mapapai. Mapapai yanaoza mwanangu, na mapapai kuna mazuri, kuna mabaya. Huwezi kufika Mbeya mjini ukakuta mapapai mazuri, hayako Mbeya, labda Kiera. Kuna mapapai mazuri na mabaya. Unaagiza kalete maparachichi, kuna maparachichi. Sisi watu wa Mbeya hatuli, yaani hayo sikuli embwa, yaani wenye heshima zetu tukikuliamo atuli. Unaamini kwenye maparachichi? Sisi tunaamini. Nataka mnisikie wana wa Galilaya, sisi tunaamini kwenye jina moja la mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye peke yake. Mwanamke alipokufa hakupiga hatua moja akabaki hapo, hakupiga hatua 3. Ukiona najiuliza maswali, nitaokokaje? Nitaokokaje sasa? Mimi nimezaa na mume wa mtu, nitaokokaje? Mimi nimepangiwa nyumba na mchepuko, nitaokokaje? Ujue bado hajakugusa, ujue bado hajakugusa. Haleluya.
ujue bado hajakushika. Haleluya! Akikushika unafahamu kama kuna mchepuko, una hela, hauna hela, una mademu, hauna mademu, unavuta ganja, hauvuti ganja, hakuna chochote unafikiria. Unasema ninanyosha mikono, ninampokea yeye. Maandiko yanasema yeye ni vyote katika vyote. Kwenye pesa yumo, kwenye elimu yumo, kwenye chakula yumo, kwenye uhai yumo, kwenye maisha yumo, kwenye shangilia jina aliyepawa jina. Yeye ni vyote katika vyote. Kwenye hela yumo, kwenye maisha yumo, kwenye chakula ni mkate wa uzima, kwenye maji ni maji ya uzima, kwenye maisha ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kuisha, hajawahi kutokuwa. Mhubiri vizuri mno. Sijui kama naweza kurudia kidogo. Yeye ni vyote katika vyote. Haleluya. Kwenye maisha yeye ni wa milele, kwenye chakula yeye ni mkate wa uzima, kwenye maji yeye ni maji yaliyo hai, kwenye maisha ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alikuwepo, atakuwepo, ataonekana. Anaitwa nani? Anaitwa Yesu. Yeye peke yake anaweza ponya msiba wako ukuache. Kwa jina la Yesu hautajiua. Yesu akiwepo hautajiua, hakuna kufa. Yesu akiwepo hata majaribu yawe ya njano, you don't die because people they want you to die, but you live because God wants you to live. Haufi kwa sababu watu wanataka ufe. Ninakutabiria kwa jina la Yesu ukaione mikono ya Yesu aliye hai inayoweza fika kwenye misiba, inaweza gusa mahali ambapo wanadamu hawaoni, inaweza shika kidonda ambacho watu hawakioni. Anaitwa Yesu. Yeye peke yake anaweza fika. Anaitwa Yesu. Hafanani na yeyote. Kamfananishe Mungu wako na mgabe. Usitukorofishe mwanangu, kamfananisha Yesu na vitu vya ajabu ajabu. Tunakuheshimu, tunakustahi. Kama mwamini Mungu wetu, mwache, usimfananishe na vitu visivyo na maana. Yeye alikufa akafufuka. Nilipookoka tu nilikuwa bado sina ufahamu, nikaandika tatu hapa, I love Jesus, na hiyo haijifutika milele, haijifutika milele. Basi anakuja kuniambia wewe umeokoka usijitoe. Hatari, imeenda hiyo. Hiyo imeenda. Nina miezi miwili najua. Hiyo haijitoka. I love Jesus. Wewe unaweza muandika huyo Suleiman, ukaandika love Suleiman. Basi Suleiman mikufu. Watu kusio kama usiku. Watu na Suleiman wanakufa na hawafufuki, lakini mwanaume mmoja hata mwipe kwenye kichochoro. Wangapi wanasema acha Yesu akagusa misiba ikakuacha misiba yako. Ayayaya, nasikia nisogee kidogo hapa. Misiba yako ikakuacha, Yesu anaweza akashika. Yesu anaweza akashika. Yesu peke yake anaweza
aliyepauka, tunamhubiri aliye na afya, anaitwa Yesu. Yeye peke yake anaweza ponya misiba ya watu wake. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Wale wako sogea kidogo. Yesu peke yake hawezi choka. Nilipokoka Wasera Nondo wakasema utaaibika. Sisi ni Wasera, hatuwezi kuwa warokole. Nikasema nimesikia ameniita. Haleluya, nimesikia ameniita. Wakasema utaaibika, unaacha kuuza bangi, unaacha kucheza break dance, unaacha. Nikasema nimesikia ameniita. Na nina miaka 28 kwenye wokovu. Usije kufikiri nimeokoka jana. Wengine mlikuwa mjazaliwa, mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana, utaniambia nini? Chako tuma hidi sina irada yake Bwana, sina wema wa kutosha. Yes. Dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Yes. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya dirisha Mwokozi. Funika macho yako. Naomba vitu vitulie, naomba vitu vitulie. Tulia viti. Tulia viti. Funika macho yako. Funika macho. Nimehubiri habari ya msiba. Kwa neema ya Mungu ndogo nilipojaliwa, nimejaribu kumwelezea Yesu anavyoweza zaidi ya watu wengine kugusa msiba wako. Nilitamani nimalizie ushuhuda wangu wa jana, lakini naongozwa na Roho. Sijaelezea ushuhuda wangu, nilitaka kuelezea, lakini huko hapa nasema mhubiri, hata mimi kuna mahali nina msiba, kuna mahali ninalia machozi, kuna tabia zimenifanya nilie machozi, kuna mateso yamenifanya nisiwe hata na uhakika na maisha yangu yajayo. Ninamhubiri Yesu, na mimi sio mhubiri tapeli kwamba nije hapa nikudanganye. Siwezi kukudanganya, na ndio maana siuzi chochote. Namhubiri Yesu kwa sababu Yesu ndio nina uhakika naye kwamba naweza akagusa maisha yako. Tukiwa wote tumefunika macho, pale pale ulipo nasema mhubiri, na mimi nataka huyo Yesu aingie kwenye moyo wangu akaponye msiba. Nyosha mkono wako nami nitakuombea hapo ulipo. Kama uko nyumbani nitakuombea hapo, wala sitakusumbua uje huko. Nyosha mkono wako juu, weka juu, mwingine weka kwenye kifua, weka mmoja juu, mwingine weka kwenye kifua, alafu mimi nitaenda kuomba. Umenyosha mkono wako, sikiliza maombi haya. Umenyosha juu kabisa mkono wako. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, nimehubiri kwa neema ulionijalia jioni leo. Hata nilikuwa najiuliza watanielewa, nikaelezea msiba wataelewa, lakini wameelewa zaidi ya vile mimi chapa nimeelewa. Katika jina la Yesu, watoto wako wamenyosha mikono, wamenyosha mikono yao.
wakutane na wewe umenyosha mikono yako, wakutane na nguvu yako ambayo haionekani lakini inadhihirika kwa jina la Yesu. Nikuomba ulionyosha mkono, nikuomba ulionyosha mkono, nipe hatua mbili, sogea mbele hapa. Nikuomba ulionyosha mkono, fumbua macho, anakupiga hatua, sogea hapa. Yes, yes, sogea tu, usiogope mtu, sogea, sogea tu. Yes, wako wengi, ningekuambia ningesikia kigeregere. Kuna mwingine alinyosha pale, yule kijana alinyosha mwenye jezi ya Barcelona. Sogea mbele mwanangu, haukunyosha kwa mtu, umenyosha kwa Jehova. Mimi nililazimishwa nikafuatiliwa, na kesho kutwa sikwenda kanisani, nikafuatwa tena. Naomba mtu anisogeze huyo kijana, naomba mtu anisogeze, asije peke yake. Ishusha hiyo mikono, iweke kwenye kifua, alifunika macho. Ufuatisha maneno haya, sema Bwana Yesu, siku ya leo, ongea kwa sauti, siku ya leo ingia kwenye maisha yangu, ingia kwenye maisha yangu, uponye misiba yangu. Ninatubu, unisamehe na kunihurumia. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Inua na huo mkono wa pili kama hujashika kitu, inua na huo. Kama umeshika kitu, inua moja, inua moja, inua moja. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamenielewa, wamenielewa, wamenielewa. Shuka Yesu, shuka Kristo, shuka Baba, shuka Mwokozi. Ninaomba wahudumu, ninawaomba wahudumu, usimwinue haraka, usimwinue haraka, usimwinue haraka, usimwinue haraka. Simama nyuma ya watu, simama nyuma ya watu, usikae kama mgeni. Tuko kwenye kazi hapa. Katika jina la Yesu, ninaishusha neema yako Jehova sana, kwa jina la Yesu. Chochote kilicholeta msiba kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, ninatamka power, ninatamka power, ninatamka power kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatamka power kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka power, natamka power, natamka power kwa jina la Yesu. Pokea hiyo power, pokea hiyo power, pokea hiyo uzima, pokea hiyo afya, pokea Yesu Kristo, pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuponya, ninakuponya, ninatoa msiba, ninatoa kwa jina la Yesu. I heal you tonight, I heal you tonight, I heal you tonight kwa jina la Yesu. Ninaponya, ninaponya msiba, ninaponya msiba, ninaponya msiba, ninaponya msiba, ninaponya msiba. Arama mosala, arakako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina. Asante Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. ninakubariki, ninakubariki kwa jina la Yesu. By power, Kwa jina la Yesu, by power, by power, I set you free. By power, I deliver your life. By power, I set you free. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neema
chomoka kwa jina la Yesu. Achia mwili wake kwa jina la Yesu. Achia mishipa, achia kila eneo. Ewe msiba toka, haya mwachie, achia kila eneo kwa jina la Yesu. Chomoka, hautasalia. Leo ni mwisho. Chomoka kwa jina. Pokea uponyaji. Ninapandisha chochote kilichozamishwa, ninakichomoa Yesu Kristo. Chomoka. mama, mshike Kwa jina la Yesu. kumbatia kwenye kifua, kwenye chembe ya moyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kila msiba mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Msiba leo unakuacha, leo unatoweka, leo unachomoka Uzima kwa jina la Yesu. Ninatoa msiba kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Amwachie moto la haya. hamtakimbia kwenye hauna mashaka. Chia hiyo miguu kwa jina la Yesu. Hautasalia popote. Hautakimbia. Kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Niombe wahudumu, msaidieni huyo, msimwamshe kwanza, Nikasogea mbele, sikuwa na dhambi at that time, lakini nilikuwa nalia sana, and nobody knows, na hakuna alikuwa anajua nini kinaendelea. Nimeona kijana siku ya kwanza jana, nimeona na leo. Mungu anapokuita anaweza kukuita kwa mtindo huu. Ninaiona huduma ndani yake, na kwa sababu nina umri mzuri, hata miaka 20 ijayo nitashuhudia maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, yale mafuta ulionipaka katikati ya watu waliona siwezi, ninayashusha kwa jina la Yesu. You have to take it. You have to take it. Yes. You have to take it. Unaweza. You have to take it. Ramamo. Shakamanda ramamo. Kwa jina la Rakakosha. Barababosho. Hautalala bila kusoma, hautalala hujamwabudu, hautafurahi kuwa mbali naye kwa jina la Yesu. Ninamjua akikukamata makamatika katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, tunapenda kumaliza. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Nakuja kwenye mkutano, nitoka nyumbani, amani ikatawale kwenye maisha yako. Kama umekuja una pesa, Bwana akutangulie. Umekuja nyumbani kwako kuna magomvi, Mungu akutangulie. Umekuja kwenye biashara yako iko shida, Jehova akutangulie. Hauna maneno, Jehova akawe maneno yako. Hauna silaha, Jehova akawe silaha yako katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini, wote tuseme